Mpira wa golbo kutoka Morogoro. Kwa kweli na furaha sana kuweza kupata ushindi. Lakini jambo la kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufanya mashindano vizuri. Lakini la pili nashukuru uongozi wa mkoa wa Morogoro ambao wamekuwa na support wakati wote. Namshukuru pia afisa elimu wa Kilosa wakati wote alikuwa na sisi akiwa to encourage kuweza kufanya vizuri. Na nashukuru sana kwa sababu mashindano tangu tumeanza mechi ya kwanza kabisa mpaka tumefika finali tunachukua ubingwa. Hatukupoteza hata mechi moja. Wanafunzi wangu wameshinda mechi zote kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano. Na mashindano kwa ujumla yalikuwa magumu sana. Na mechi zote na mikoa yote ilikuwa imejipanga vizuri. Tulipokuwa tumefika robo tukalenga tufike semi final. Tukafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumefika tena kwenye final na tumechukua ubingwa. Mungu abariki sana. Wasichana wamefanya vizuri kwa sababu nao tangu wameanza mashindano mpaka wanafika tu ya finali wamefunga kwenye ile mechi ya finali tu na wamepoteza kwa pointi moja. Wakati kwenye mchezo ikipigwa goli moja afu filimu ya kuisha ikapotea ikapoteza, lakini kumbuka wameshinda magoli 7-8 kasoro goli moja. Na naamini kwamba wangepewa japata dakika moja wangeibuka washindi. Lakini kingine ambacho nimekumbuka kwa wasichana kwamba walikata tamaa kwa sababu ni yao ilikuwa ni kushinda, hasa walikuwa wamepiga wale magoli kwa kidogo wamepoteza mwelekeo, na ndio maana wakati wa mapumziko pia hao wengine walikuwa nalia kwa sababu target yao ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa kwanza, ushindi wa kwanza. Kwa hiyo ndio maana walipoteana kidogo pale mbele. Lakini hata hivyo nashukuru kwa sababu wavulana nafasi ya kwanza, wasichana nafasi ya pili. Mungu ashukuriwe sana. Wako vizuri, wako vizuri kama unavyojua, kwanza mtulia, umefuata maelekezo vizuri yaelekeza, wanajua kupiga mistari kwenye nani, kwenye zile chaka mwenye muona, ni mafundisho ambayo nimewapa, nasema wamekwenda vizuri. Kwa jina naitwa Mwalimu John Pumbaro, mtaalamu wa michezo ya wanafunzi wenye ulemavu, na ndiye mratibu wa michezo hii katika michezo mitashumta na miseta. Kwa ujumla, michezo hii au mashindano haya imefanyika vizuri sana na imeongeza hamasa kuliko yale ya mwaka 2019. Katika michezo hii ya leo tunafikia fainali. Mshindi wa tatu kwa wasichana ni Tabora, mshindi wa pili ni Morogoro na mshindi wa kwanza ni Tanga. Unaweza kuona hizi timu jinsi zilikuwa zinapichuana vizuri. Kwa kweli imependeza sana. Na kwa upande wa wavulana, mshindi wa tatu ni Tabora, mshindi wa pili ni Rukwa na mshindi wa kwanza ni Morogoro. Kwa hiyo hii finali kila mtu amefurahia. Kwa jinsi ilivyo inaonekana timu zilikuwa zimejiandaa vizuri sana. Lakini wito wangu kwa wanajamii, tuendeleze mchezo huu popote pale walipo wanafunzi wenye ulemavu au watu wenye ulemavu waweze kuruhusiwa kwenda kucheza. Mashindano haya kwa ujumla tulianza na timu 23 na tuliwagawa katika makundi. Baada ya kugawa kwenye makundi, kila kundi lilitoa timu mbili ambazo mshindi wa kwanza na wa pili wa kila kundi, kwa hiyo wakaingia kucheza robo finali. Baada ya robo finali kila timu zikaingia mbili tena kwa ajili ya kuingia kwenye nusu finali. Jana tumecheza nusu finali na leo tumemalizia finali na washindi hao niliowataja. Pia naomba wanajamii waweze kuwaruhusu wana
wanafunzi wenye ulemavu, sio mchezo wa goalball, mchezo yote waweze kushiriki michezo. Kwanza katika michezo watu wa ulemavu tuna faida moja kubwa ambayo watu wa kawaida haina. Sisi kwenye michezo kama watu wa ulemavu tunasema sababu moja kubwa au faida kubwa ni kuondoa unyanyapaa. Kama utakumbuka, hata kama mtu mwenye ulemavu ambaye labda mate anatema ovyo, lakini akishinda kwenye mchezo wake unakuta jamii inakimbia kwenda kumbeba. Kwa hiyo pale anakuwa ameondoa unyanyapaa. Lakini wito wangu mwingine kwa serikali kuangalia uwezekano wa kuweza kuwezesha michezo hii kuendelea mbele, kwa kuongeza mafunzo kwa wataalamu mbalimbali, hasa walimu. Maana pamoja na jitihada hizi zilizofanyika bado hazitoshi. Kuna walimu wamekuja hawana vifaa, hawajahudhuria semina, ila ameendelea kupata uzoefu hapa hapa kwenye mashindano. Kwa wito wangu ni vema tukaona namna ya kuweza kuendeleza hawa walimu kwa kuwapa mafunzo stahiki ambayo yataufanya mchezo huu uweze kuwa. Lakini pia ni pamoja na vifaa. Mchezo huu vifaa vyake ni ghali sana. Kwa hiyo tunaomba pia kila mkoa uweze kununua hivi vifaa ili hizi timu ziweze kucheza na hatimaye tufikie kiwango kinachostahili na kuwezesha kucheza katika kiwango cha kimataifa. Wito wangu kwa serikali uweze kuwasaidia hawa wanafunzi kuwatengenezea viwanja na kuwanunulia vifaa. Kwa mfano kwenye kiwanja, kwamba karibu kila shule ya sekondari ina kumbi. Kumbi kwa ajili ya mikutano. Kwa hiyo ndani ya kumbi zile tunaweza tukaweka ile magoli ya kuchomoa na kuchomeka. Kwa hiyo sio lazima ujenge ukumbi mpya. Ukumbi ni huu ambao huko ni kiasi cha kuweka magoli tu, na ile magoli yanakuwa ya kuchomoa pale wanapohitaji kucheza, na tunaondoa pale wanapokuwa na shughuli. Kwa hiyo itakuwa yathiri kitu chochote. Lakini pia vifaa, wachezaji wetu wengi waliokuja kwenye haya mashindano hawana vifaa kubalika. Yaani wametengeneza tu ili mradi nao waonekane wamevaa vifaa. Wito wangu ni kwamba kama inawezekana serikali tusaidie kutuuzia, kutupatia vifaa ambavyo vitaweza kuwasaidia hawa watu kuendelea kucheza mchezo huu. Lakini pia pamoja na hiyo, sio lazima hiyo serikali, hata wanajamii, yule atakayesikia anaweza kusupport mchezo huu, basi tunamkaribisha kusupport mchezo huu katika ngazi hiyo hiyo ya jamii, ngazi ya shule, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na hata taifa. Neno la mwisho, naomba wanajamii wasiwafungie watu wenye ulemavu ndani au kutuonea huruma kwamba huyu ni mlemavu hawezi kufanya mazoezi haya magumu, yeye ni mtu wa kukaa. Ukweli ni kwamba hata sisi tunahitaji kucheza na tunahitaji kufanya mazoezi mengi ili mazoezi yale yatusaidie kuwa tiba ya viungo vyetu. Mshindi wa kwanza mpira wa gogo wa vulana ni mkoa wa Morogoro. Mpo? Tunaendelea mpira huu wa gogo. Ara hiyo Njombe anahusishwa na mchezo mkoa wa Njombe. Yupo? Aha. Haya, mshindi wa tatu gogo ni Tabora tena. Wasichana, mshindi wa tatu gogo mkoa wa Tabora. Tabora mkuu. Ajiandae Morogoro mshindi wa pili. Wasichana Morogoro. Morogoro. Bingwa wa gogo 2021 upande wa wasichana ni mkoa wa Tanga. Tanga rakata. Mkoa wa Tanga anakuja kwa madaha kweli. Tanga raha babu, no stress. Kwa riadha wasichana ni mkoa wa Manyara. Wasichana, njoni wasichana. Jamani wasichana, wasichana. Tumshirikisha pia katika kila mechi hadi sasa. Wasichana, njoni hadi wachukue. Tumeweza kufanikiwa kuchukua. Wasichana, hivi jamani. Kwa mshindi wa pili, lakini hatukutaka kuwa tena mara pili. Kwa nini tusiwa kwa? Tukajitahidi kusikiza mafunzo ya kocha na
na kumwomba Mungu pia mpaka tukapata mshahara mshahara mkoa wa Mwanza. Nadhani mimi naombea ndugu zangu, mimi nina sababu za huko nitamaliza. Naombea ndugu zangu wawe na bidii kama tulivyokuwa sisi kaka zao. Tumekitafuta kwa kupambana. Katibu mkuu wa